Hapa nilipo kuna sehemu nimetoka. Nimefika hapa kwa sababu yako Mungu. Nasema asante Mungu wangu ninashukuru. Baba bado nina safari. Bado nina safari. Mungu bado nina safari. Bado nina safari. Nimegundua hapa nilipo sipo napotakiwa kuwepo. Ila niendako ni Mungu utakaye nifikisha. Baba nifikishe kule niendako. Inatosha kwa sekunde nimba. Ebenezer, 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 wewe ni Mungu.